Wiki hii kwenye Rita Paulsen Show. Tuko na Walivyo Hamedi ambaye alikuwa akimkimbia ndugu yake ambaye alikuwa na malengo ya kunyanyasa kijinsia. Katika kukimbia akapata matatizo ambayo yamemsababishia ulemavu wa kudumu. Miaka baada ya kwenda hivi unarudi kwa hivi. Napiga reverse. Actually bado niko sekondari. Sijamaliza shule. Kujitunza. Twinga na fikiri makeover ni za wanawake tu. It's not. Even guys need makeover. Kwa hiyo nilipofika kule ndo wakaniambia kwamba tunafanya patient wakata mguu. Nikasema haya, lakini nijisikia vibaya sana sababu kitu ambacho sijakitegemea. Nikaifunga uzeeni shoga. Mhm. Mwanamke kuolewa si kwa wanawake. Waambie.